Top TV, truth of the people. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuko mbashara kabisa katika eneo bunge la Rongai, tukiwa ndani kabisa ya King Kong Fitness, na kanda yangu ni mwenye King Kong Fitness mwenye. Kaka vipi? Salamu. Inakuwaje? Amna. Tukianza tu kwa majina, hebu tuelezee jina yako ni nani? Majina naitwa kama Charles Odongo ama AKA Ugali Man. Ugali Man. Yes. Umesumbua kwenye mitandao, tumekuona hapa kule, finally umefika hapa. Nipo hapa sasa kwenye King Kong Fitness Ongata Rongai. Uh-huh. Yes. Hebu tupatie tu historia kidogo. King Kong Fitness ilianza aje na so far umefikia wapi? Kwa mwanzo kabisa, jina King Kong ni jina la babangu. Babangu alikuwa sportsman miaka za 1960s na alibobea wakati huo, na nililelewa kwa familia na nikaweza kuwekwa katika maisha ya kupenda mazoezi, na ndio manake baba alikuja pia wakati fulani hapa Rongai. In fact yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwa na hizi gym hizi za kigeto, na ilikuwa inajita kwa King Kong. So hapo ndivyo King Kong Fitness hii wakati huu, hapo ndipo jina ilipatikana ama ilianzia. Yes. Na nafahamu ya kwamba kitambo mlikuwa mmekuwa located pale Rongai ndani kidogo. Hebu tuelezee hiyo transition kutoka kwa rehadi hapo imekuwaje. Kweli saizi tumelekea tuko mbali. Manake ukiweza kulinganisha ile gym ilikuwa kule Kware. Ilikuwa gym vitu vimeundwa kijua kali. Lakini sasa hata ukiangalia wakati mahali tuko sasa saizi, angalia vitu ni vya milioni. Modern equipments. Ni equipment ndio hizo sasa, vitu ni vya mamilioni. Ni kweli tumetoka mbali. Yes. Na sasa mtu anauliza huko nje akitaka kujiunga na King Kong Fitness, anafaa tumie njia gani? Procedure ni gani kujiunga kufanya zoezi hapa ndani? Rahisi sana. Kitu ya kwanza ni ujitume, tuko time suit a building, Rongai, first floor. Na kila mwezi ujiandikishe, kila mwezi ni shilingi 2500, kila siku ni 250 peke yake. Hicho ndio kitu tunachohitaji kutoka kwako. Then you become a member, na tunahakikishia ya kwamba utaimarika kiafya. You will lose weight. Pia utaweza kama unataka kuongeza misuli, kila kitu tuna vyombo vya kila kitu hapa za kuimarisha afya yako. Na huwa mnafungua saa ngapi? Monday to Sunday ama Monday to Friday saa ngapi? Okay, tunafungua kuanzia Monday to Saturday. But Monday to Friday tunafungua kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku. Then Saturday and public holidays tunafungua saa 1 hadi saa 8 mchana. Safi sana. Yes. King Kong Charles, ukiniangalia naweza ama? Ushaweza. Unaona aje? Hakuna mwili haiwezi kugrow. Bora umeipa mazoezi na lishe nzuri, inamea na inaimarika vizuri vilivyo. So kesho asubuhi mapema nitakuja. Hebu amka asubuhi saa 11 ukue wa kwanza hapa utatupata. Inaweza? Sisi unaweza. Naona uko shwari kabisa. Uko shwari kabisa. Takaangalia kamera waambie watu wazidi kutazama Top TV Kenya. Wajamaa, zidi kutazama Top TV Kenya, utapata makala kabambe kama hizi za King Kong Fitness, mambo za mazoezi na mengine mengi. Na msisahau kuja huku King Kong Fitness Ongata Rongai, hapa kwenye hiyo building inajita Time Suite, first floor. Safi sana. Yes. Na mtazamaji, inakuwa safi sana. Tumekuwa naye Bwana Charles ambaye ni mwanzilishi wa King Kong Fitness ambayo inapatikana mtaani Rongai. Kumbuka unaweza kujisajili katika eneo hili ukaweza kufanya zoezi kuanzia siku ya Ijumaa hadi Jumamosi. Masaa umesema saa 11? Saa 11 asubuhi hadi saa 3 ya usiku. Bas, niseme nini tena? Ndio hivyo kauli ya siku. Jina langu ni Abel Nikano Romasite.